Sawa. Nimeziona. Kumbe hizi ndio alizokuwa anasema bosi. Ingia, mlango uko wazi. Asante meneja. Karibu uke. What? Ni wewe ama? Ndio wewe. Ha, mlinzi. Mlinzi Shumile. Inawezekanaje hili? Inawezekanaje? Mi mbona hata sielewi. Naona mauzauza hivi. Inawezekana tu kwa mipango ya Mwenyezi Mungu. Ndio mimi mlinzi. Hata mimi nimestaajabu mno nilivyokuona. Nimeshtuka ghafla. Pole sana. Lakini ndo dunia ilivyo. Angalia. Sikutegemea kama ndo wewe aliyekuwa nakusubiria uje kwenye interview ya kuomba kazi za ndani. Kazi za usafi wa ofisi. Lakini ni jambo la kushukuru tu. Maana kikubwa ni uzima. Mambo mengine ni majaliwa tu. Nombo nisamehe sana. Nisamehe sana mlinzi. Najua nakumbuka kila kitu. Kila kitu nilichokufanyia unakikumbuka. Nisamehe sana mlinzi wetu. Hata mimi nilivyosikia jina. Nikahisi tu kuna majina yanafanana. Lakini nilipoingia nimekuona ni wewe. Nisamehe. Ni enzi tu za maisha zilikuwa zinanisumbua. Ni maisha tu. Na utoto ulikuwa mwingi. Ndio maana niliweza kufanya yote haya. Lakini naomba nisamehe jamani. Mlinzi Shumile, nakuomba sana. Haya ni maisha tu. Usimdharau, usiyemjua. Hakika kesho yetu anaipanga ni Mwenyezi Mungu. Kila mmoja na riziki yake. Hakuna anayejua kesho yetu. Ama kweli, milima haikutani, lakini binadamu tunakutana. Siamini kama ana. Nimekutana wewe leo tena. Ana uliyekuwa ukininyanyasa unavyojua. Ana uliyekuwa ukinilazimisha nifue nguo zako za ndani. Uliyekuwa ukinilazimisha nikupikie. Hali ya kuwa hayakuwa majukumu yangu. Na yote hayo uliyafanya baada ya kutoka tu Sofia pale nyumbani. Maisha yangu yakabadilika kabisa. Nilikuwa natamani nihame kabisa pale nyumbani. Lakini sikuwa na pa kwenda. Ikabidi nivumilie tu. Ee Mungu. Leo nimekutana maajabu. Maajabu ya mwaka. Ni kweli unayosema. Naomba unisamehe sana Shumile. Nisamehe ndugu yangu. Mwenzio nina shida. Nina shida mwili mzima. Yani hapo ukinisogelea ninanuka shida. Nisamehe tu. Najua nilikufanyia mengi. Yote nayakumbuka. Lakini naomba unisamehe. Nisamehe tu. Nakuomba sana Shumile. Nimekutafuta sana na simu yako ilikuwa haipatikani. Bahati nzuri kuna mtu amenielekeza kuwa huku na mimi ndo nilikuwa nimekuja. Ni kweli, niamini, nilikuwa sipajui. Vipi, mbona huku tena? Niambie Azam, kuna nini? Kwa nini huku? Dana, pole sana kwa kunitafuta bila mafanikio. Sikukupa taarifa kabisa, lakini nilikuja huku na nilikuwa na mazungumzo na bosi. Lakini kabla ya hapo nilikuwa naongea na kakangu Shumile ambaye ni meneja wa kampuni hii. Baadaye nikaanza mazungumzo na bosi wangu. Isingewezekana kabisa kuwasha simu yangu wala kuongea na simu wala kujibu meseji ya mtu yote yule. Kwa hiyo yalikuwa ni mazungumzo serious. Nisingeweza kuongea chochote kile kwako. Nikaona nizime simu yangu ili kuepusha usumbufu wa kunipigia simu nisipokee. Lakini niko salama, usijali. Niambie. Nafurahi kwa kuwa nimekuona uko mzima. Nafurahi kwa yote hayo. Lakini Azam, si ulisema umeacha kazi? Sasa mbona bado uko huku?
Azam, na nilikuwa nimekuandalia uwe mkurugenzi wa ile ofisi yangu. Najua kampuni yangu haina mkurugenzi, na nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yako. Chochote tunachokitaka Azam, mimi nipo tayari. Naomba tushirikiane kwenye ile kampuni. Kumbuka hiyo ni kampuni ya familia, we kama mume wangu wa baadaye. Naomba tuandae maisha yetu vizuri. Azam, sasa kwa nini bado unaongea na huyo bosi? Kumbuka bosi amekufanyia yote haya. Sasa bado unajibembeleza kupata kazi tena Azam. Nakuomba sana Azam wangu. Nakuomba. Hapana Dana. Sio hivyo kama unavyofikiria. Nilikuwa na maongezi na bosi. Na sikuwa na mpango wa kurudi kazini. Lakini bosi nifanya naye kazi ni mtu tofauti kabisa kama unavyofikiria wewe. Ni miongoni mwa matajiri pekee kabisa kama unavyowaza wewe. Na kwa heshima kakaangu ambaye ndo alinitafutia nafasi ya kufanya kazi pale, sidhani kama nitaweza kuacha kazi tena. Na mpaka hapa nimeandika barua, lakini ameniomba tena niombe barua ya kazi. Kwa kweli siwezi kuacha kazi kwenye ile kampuni. Yule bosi ni mwema sana. Ni mtu anayefahamu utu. Nikisema kwamba niache kazi moja kwa moja, nitakuwa nimefanya ukatili wa hali ya juu sana. Lakini sidhani kama atatoka na baraka pale ofisini. Nikombe Diana kwamba tutengeze tu mfumo mzuri wa mahusiano, tuboreshe mahusiano yetu, lakini kila mmoja awe na kazi yake. Nisingependa kuona kwamba lazima tufanye kazi za kufanana. Hivi babangu simu alionipigia na ile message alionitumia nzuri, na alivyonipokea kwa furaha na ile kumbatio lake. Sio kwamba anataka kunifanya mimi kama daraja ili aweze kurudisha waumini wake kanisani. Maana haya maneno yake ya mwisho yamenitisha. Yaani kuniita kote kule, anataka niwarudisha kina Jessica waanze tena kusali kwenye kanisa lake, mama Jessica, baba Jessica, na amesema ni mshawishi na mume wangu anze kusali kwenye kanisa lake. Huo kweli ni upendo? Au ndo anataka nitumie tu mimi apate watu wake afa anibwage tena? Yaani huyu mzazi hata sielewi. Simuelewi kabisa. Amerudi kwangu kweli? Ananipenda kweli? Au tu nimrahisishie tu mambo yake? Yaani baba, mwanzo nilimuelewa, lakini hapa mwishoni amenichanganya kabisa. Shemlake. Kipenzi cha dogo langu Shomile. Nakuona kwenye bora wako unarekebisha mapochopocho. Mapochopocho madikodiko. Shemeji huyo. Shemeji Juma kulikoni? Sifa zote za ni za kwangu kweli? Sio bure hapa. Kuna jambo hapa, sio bure kabisa. Sio kwa sifa hizi. Haya, niambie kwa nini umekuja jikoni huku? Shemeji, si unajua tena Shemlake. Si unajua tena mambo ya nenge. Mambo ya kanjanja hivi yanasumbua. Nikasema kwamba nimtembelee shemeji yangu, fundi wa mapishi. Fundi kabisa kuliko mafundi yote. Mtu nayemwamini mimi kwa kila kitu. Unajua shemeji, nikwambie kitu ambacho ukijui. Yaani mimi hata kama na pesa kiasi gani mfukoni, siwezagi kula huko magengeni. Siwezagi kula hata kwa mama ntilie. Lakini lazima nije nipige mapishi yako hapa. Maana najuaga kwamba ukipika ugali ni ugali kweli. Ukiandaa biliani ni biliani kweli. Ukileta mboga ni mboga kweli. Kwa hiyo napenda sana mapishi yako shemeji. Fanya kuniangalizia basi ka chochote. Si unajua nenge hiyo shemeji. Kanjanja kanasumbua. Jamani, kelele zote za kumbe ni njaa. Ndio jiongeze sasa shemeji, si unajua? Mama, kwani kuna nini? Yaani kitu kidogo tu shaanza kunilalamikia. Yaani wewe mama, unajua mimi wakati mwingine wasikuelewi. Niambie basi mama, kuna nini? Mwanangu, naomba makini sana. Nikukumbushe pia kitu ambacho hupendi kufanyiwa. Usipende kumfanyia mwenzako. Maana nyenendo zako sasa hata sizielewi. Unawezaje kwenda safari ya mbali usimwage mwenzio? Hebu fikiria. Una simu. Una muda wa kumpigia. Ni mchumba wako.
Lakini hata kumpa taarifa tu kwamba unatoka huwezi. Hadi aje hapa kwangu nimpe taarifa mimi mamako. Hiyo ni tabia gani hiyo? Tabia kama mwanangu usipendi na sitaki jirudie. Mtu kama humpendi, mwambie tu simpotezee muda wake. Hivi unajua Dominic anakupenda sana. Mwanangu, kuwa makini sana. Sikuelewi unajua. Angalau usije ukapata laana. Usije ukapata laana mwanangu ikaanza kukutafuna kidogo kidogo. Kama mtu umpendi mwambie ukweli. Mama, come on. Mimi nimechoka. Nahitaji kupumzika mama. Mama, mimi nataka nipumzike. Sawa, wewe pumzika. Lakini naomba hili ukae nalo kichwani mwako. Kila mtenda hutendwa. Usifikiri unaweza ukatenda kitu. Wewe ukabaki kwa salama tu. Mwanangu kuwa makini sana. Dominic, kwa sasa kichwa chake kimesimama. Muda wote anakuwaza wewe. Kwa nini umlipe mabaya mtoto wa watu? Hebe fikiria, mwanzo uliavurunda. Ukenda kwa hiyo msanii wako. Ukona mjibu vibaya mtoto wa watu. Ukamwona wa kazi gani? Lakini hakukuona wa nini? Siku umesema tu unampenda Dominic, unahitaji kurudi kwake akakusamehe. Sasa unataka tena uje urudie mwanangu? Uage hata na aibu. Sitaki aibu mwanangu jetukute wote. Maana ulikuja mnyenyekevu mama niombeeni msamaha yako yameisha. Mwanangu kuwa makini sana. Haya, mimi nisikuchoshe. Wewe pumzika. Endelea tu na mambo yako. Nilitaji kama ingewezekana ungeniagizia ya nje. Unajua mimi vitu vya Tanzania sivipendi. Nilikuwa nataka uniagizie kitu quality kidogo ambacho mchumba wangu naweza nikampa akakifurahia. Lakini nilihitaji nimfanye surprise kwenye ndoa yetu. Unajua pia tulirudiana na Juliet. Kwa hiyo nadhani kwa sasa nahitaji nimfanye kitu kizuri kabisa anachokipenda. Anavipenda sana hivyo vitu vya UK. Nadhani ingewezekana Queen ungenifanya tu hivyo nikupe pesa baadaye utaniagizia. Hizo gharama zote zingine mimi usiniachie mimi. Usijali, nitazimaliza mwenyewe. Ni kwa sababu nampenda sana Juliet wangu. Sitaji avae fake. Nitaja vile kitu original kabisa kama anavyopenda na yeye. Kwa hiyo niambie ni kiasi gani? Sawa, haina shida. Mimi unadhani na tatizo? Mimi nitakuagizia vyovyote utakavyo. Muhimu umesema unaweza ukaafford. Mimi ninachotaka unatanguliza na kuagizia mzigo wako nikishaufikisha unakamilisha. Yani hilo halina shida kabisa. Lakini hata hapa Tanzania kuna makampuni yanafanya vizuri tu. Lakini kwa kuwa umetaka vitu vya UK, nitakuagizia, haina shida kabisa. Ni wewe tu. Okay, poa. Nitafurahi sana kama utaniletea kitu kile kile ninachokitaka mimi. Yani issue sio kwamba watu hapa wa Tanzania wanatengeneza vitu vizuri. Si unajua mimi mchumba wangu anapenda sifa eh. Anataka kitu na marafiki zake akiwaonyesha kwamba ni kitu kilichotoka UK. Wanamwona ni mtu wa thamani sana kuliko akivaa vitu vya hapa Tanzania. Wakati mwingine yuko tayari avae kitu cha UK cha gharama kidogo sana kuliko kuvaa kitu cha hapa Tanzania chenye gharama kubwa. Ni ufahari tu basi. Ishakuwa ni maisha yetu hayo. Wewe usijali, hamna shida. Masuala ya gharama niachie mimi. Wewe usikupe shida kabisa. Mainda, wanaume sawa tuko hali moja. Lakini inabidi ujue kwamba watu tumetofautiana Mainda. Iwezekana kweli uliumizwa na Dominic au uliumizwa na mtu mwingine. Lakini Mainda, mimi nikawa ni mtu tofauti kabisa kwenye maisha yako. Nikawa ni mtu ambaye nimekuja kwa dhamira ya kukuoa. Nikaja na dhamira ambayo ya kujenga maisha baadaye. Nisiangalie umefanya mangapi Mainda. Najua jinsi gani uliumia moyo wako. Najua mpaka sasa unaumia. Lakini Mainda, usinihukumu kama wanaume wengine. Mainda, mimi niko tofauti. Ndio maana nimeamua kuja kwako. Nimekuwa nikitafuta namba yako ya simu sana lakini bila kupata mafanikio. Imekuwa kama bahati tu leo nimekuona. Nikaona sio mbaya basi nikakwambia hisia zangu zilivyo. Ukaribu nikoje, nafikiria nini kuhusu wewe. Lakini Mainda, mimi nakupenda. Nafikiria kuishi na wewe Mainda. Lakini Joseph, naomba nikukumbushe. Ni kweli umekuja kwangu kwa hiari yako wala hujatumwa na mtu. Naomba nikukumbushe kitu. Wewe umeamini ukija kwangu utapata kile unachokihitaji. Lakini nyinyi wanaume
mnavenda kwa mwanamke yoyote yule. Samahani zinakuwa nyingi, unakuwa nyenyekevu, lakini kisha kipata unachokitaka. Mnakuwa ni watu wabaya sana, mnakuwa hamjali hisia za wanawake. Unakuwa unachoangalia ni wewe tu, huangalii mwenzako, matendo unayofanya unamuumiza. Usaliti ndio utaanza, maumivu. Nikuambie kitu, ni wanaume mefikia hatua na waogopa sana. Hakika mtu anakuja mnyenyekevu, mpaka kulia analia, lakini mwisho wa siku anavyokuja kumuumiza mwanamke ni hatari. Unasahau kabisa kama mwanzo ulikuja ukiwa unanyenyekea, mtulivu, mhitaji. Ile ukishakipata tu unachokitaka, unamwona mwanamke kama mbwa, unaanza kumnyanyasa, yani unaanza kuleta wanawake, yani unakuwa hueleweki, unakuwa katili, mwenye roho mbaya. Hapana, yani mimi hata nashindwa niseme nini. Ni wanaume nawaogopa sana mimi. Ni kweli kabisa Mainda. Sisi wanaume huja kwa kuomba samahani, kunyenyekea na kusema vitu vizuri kwa mwanamke. Ila Mainda, nimekuja kwako, nachohitaji ni mahusiano mazuri na yenye faraja. Sidhani kama mimi nitakuwa mtu wa kukuumiza Mainda. Hisia zangu nazifahamu mimi. Tabia zangu nazifahamu mimi mwenyewe. Mainda, mimi ni mtu mwema kabisa kwako. Ila Mainda, pia utakosea sana na utafanya kosa kubwa iwapo utataka kunibebesha makosa ya watu wengine. Yaani kosa lilolifanya Dominic kwako, nilibebe mimi. Hapana, usinihukumu kwa hilo. Aliyoyakosea Dominic, yule ni Dominic. Nikombe tu Mainda kwamba unihukumu kwa mabaya yangu mimi. Iwapo kama utaona ubaya uko kwa Joseph, basi mwambie Joseph. Usimwambie Joseph ubaya wa Dominic. Hapana Mainda. Mimi nakupenda. Achana na mambo ya Dominic. Niangalie mimi kama mimi. Please.